naitwa Rashid Suleiman Alfani. Naona umetoka kwenye msiba mkubwa wa mheshimiwa diwani. Nini unayotaka kuongea kuhusiana na maendeleo ya Kitunda? Naona uko na mheshimiwa diwani hapa Kitunda. Kwanza nikushukuru sana ndugu yangu mwandishi wa habari. Ukisema maendeleo ya kata ya Kitunda hatuwezi kumshangaa mheshimiwa diwani. Hili jembe hili ni jembe limefanya mambo mengi. Mambo makubwa. Imeandikwa historia kwa jambo hili. Kitunda imekuwa na historia. Haijawahi kufanyika toka uchumi. Mheshimiwa Victor Vedasto Kagombola amefanya mengi sana. Kwa kweli wana Kitunda wote kwa ujumla, mimi kama mwenezi wa kata ya Kitunda najivunia sana, na ndio maana hata kipindi cha uchaguzi niliwaambia wana Kitunda, hebu tumpe tena miaka mingine mitano ili aweze kuendeleza na yafanye makubwa zaidi. Zipo changamoto. Nieleze upande wa elimu amefanya nini? Upande wa elimu imeandikwa historia kubwa sana, kwa sababu kuna shule moja ya ghorofa yenye thamani ya bilioni 4. Ngapi? Bilioni 4. Ngapi? Bilioni 4. Ngapi? Bilioni 4. Masiala hayo. Kweli kabisa, ni shule ya kisasa. Kuna point hapo umesahau. Ni shule ya kisasa kabisa. Ni shule ambayo kwa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima haijawahi kutokea. Kwa hivyo sisi kama wana Kitunda tunasema amefanya mambo makubwa ya kihistoria. Kata ya Kitunda alikuwa hakuna taa za barabarani, lakini zipo taa za barabarani kata ya Kitunda. Nashukuru sana. Mheshimiwa Victor Vedasto amefanya makubwa na bado wana Kitunda wana imani na yeye. Tunamshukuru sana. Mengi zaidi yeye mwenyewe atajielezea, lakini mimi kama mwenezi natembea kifua mbele cha Chama cha Mapinduzi, mwenye kata yangu, na nawaambia wana Kitunda wategemee mazuri zaidi kwa miaka hii mitano inayokuja chini ya mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, ndugu yangu kipenzi changu swaiba wangu Victor Vedasto Kagombola. Asanteni sana.